Huh? Bahati mbaya. Anatokeaga tu bwana kuna watoto wengine mambo ya. Hivi una akili kweli wewe? Wewe mbona umenimwagia maji? Vipi? Wewe vipi? Ukiona watu wamekaa wanajadili wawili, huwezi jua. Ondoka. Huh? Unaongea kuna umemwagia pisi kali unamwagia maji una akili wewe? Nani ana akili? Dada, unamwona wewe anatoa akili? Wewe toka uzalio umeshawahi kutolewa akili? Dada, mwambie wewe mwenzako. Ni ndugu yako huyo. Unamfahamu? Sinikazie macho hiyo. Sasa mimi sina kuuliza unamfahamu huyo? Unajua bisi kali kama wewe unamwagia imenyooka unamwagia maji. Wewe una akili kweli wewe stiko? Maji acha ujinga wewe. Sa dada, watu kama hawa ndio kupiga makofi ya. Sau kabla ya mpizia kisasi kama nikusaidie kidogo nikusuuze. Hapo paswa. Okay. Mimi si nimekuambia huyu ndio hana akili. Wewe ndio una. Wewe kwa nini unamwagia maji? Mimi nimemsuuza. Eti huyu kwa anakumwagia maji kwa sababu gani wewe ndugu? Wewe kwenye kumbe nyema. Ndo dawa yao. Unamtaka kidawa wewe. Unauliza makofi polisi wewe chizi nini? Ulimsana ndiaga. Eh, anitaka ndo dawa yake. Hivyo hivyo. Kila nikikutana namtia maji. Sema uliamwanga. Kushinda wewe. Mimi naenda kumsuuza. Hapo tu kumsuuza chizi kwani wewe. Nampa yeye alipenya yale baba na nini? Wewe. Ndo dawa yao ndo hivyo unatafutia visa watu. Shida. Wewe unatongozwaje? Wewe unamtongoza na kukataje. Twende tukatege huko. Wewe hivi kwa mnatembea huangalii nyuma? Huh? Inabidi ufungwe side mirror wewe. Maana kum yani unaonekana kabisa hopeless. Boga hamna kitu kabisa. Naomba nikwambie nyie ndo mnaoingiaga chooni bila kubisha hodi. Kata. Na nataka nikufundishe. Hii dunia sio baba yako. Huu mtaa sio wa kwenu. Wazawa ni sisi. Sasa kama utaendelea kurukaruka hivyo kama njiwa, tutakukomesha. Kaka, emko mstaarabu basi. Tunapishana hapo sijakukosea kitu chochote, sijakukua, sijakutukana, sijakusemesha umenimwagia maji. Nimekosea nini? Jaribu kuwa mstaarabu basi hata kidogo. Niombe msamaha umenikosea. Yaani mimi nikuombe msamaha wewe? Mimi nikuombe msamaha wewe? Babu mjinga wewe. Unacheza na mimi eti? Afu wanyonge kama nyinyi na wapendaga. Eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Nimekunyonga na haki yako sikupi. Na una kokote kwa kunipeleka. Huna ndugu serikalini kama mimi wewe. Hivi unajua umeniharibia kiasi gani? Nimetoka nyumbani napeleka vitu kutafuta ajira. Nimesoma chuo miaka mitatu. Jua linawaka ajira ngumu. Naenda kupeleka vitu umenilowesha kama vile umelowesha paka vitu. Si umeniharibia hivi ndugu yangu. Wewe sikiliza. Hivyo vyeti vimeroa. Wewe kichwani ulikuwa unahifadhi nini? Nenda kawahadisie kwa mdomo. Shukuru Mungu maji ni ya baridi. Yangekuwa ya moto unafikiri ingekuwaje? Haya, changanya mbaliga, unarudi nyumbani au unaenda kazini? Nenda kufanya nini sasa? Sisi ndo makonta wazee wa mtaa. Hatuogopi chochote zaidi ya Mungu tu. Changanya mbaliga wewe. Piga. Pomelo, kuna mvua? Hamna mvua. Tika tika. Wewe ndio umemwagia maji? Nakuuliza wewe ndio umemwagia maji huyu? Eh, wewe vipi hapo umetokea? Bro, mimi nimetokea zangu hivi nyumbani napeleka veti hapo. Kuna kampuni napeleka veti vyangu nipate ajira. Nimesoma chuo miaka mitatu. Napishana na ukaka hapo, sijamkosea kitu chochote, sijamkua, sijamtukana, sijamsemesha. Nashangaa kanimwagia maji. Sasa baada niombe hata msamaha, niombe radhi, ndio kwanza naanza kupanika, naanza kunifokea. Kwani maji aliyokumwagia yalikuwa moto? Maji sio ya moto. Sasa unalamika nini sasa kwa kiume kabisa? Hapo maji tu unalamika kimaji wasi dicheki shababi kabisa. Acha bwana mambo yako bwana. Maskini kameloa, kameloa. Sasa sikia. Fanya hapa wewe, chukua ndoo.
tamlipa maji yake. Mimi tena nimrudishie maji. Afu mnaonekana mko pamoja nyinyi. Ndugu zangu, leo mmenikuta mimi mstaarabu, mnyonge. Ipo siku mtakutana na watu ambao sio wanyonge. Kuna kitu kitawakuta. Watu kusaidia nini? Naenda kwa nani huko? Pia pia mbele huko. Utapata kazi wewe. Wewe kwa hivyo utapata kazi wewe kampuni gani? Sisi. Kama kawaida. Bahati wewe ameisha Mungu. Babe. Ndiyo nimekaa hapa chini ya mwembe na kusubiria. Sawa basi naomba ufanye haraka. Kakaangu, ndo nini tumefanyiana? Pole, yamefika hadi huku. Mambo gani paka kwenye simu kaka, mambo gani ya mimi sikujue. Iwe dada kwenye simu hajafika bwana, muogope Mungu. Kwa nimekaa mdoto umekaa nyuma yangu, si ndio? Ha? Ana kidogo tu maji kidogo tu pande huu kweli. Dada yangu, samani bwana, bahati mbaya. Makusudi haya. We kaka wewe. Ha? Kwa sababu hata na heshima hata kidogo basi. Atujuani afu mambo gani tunaletiana haya? Poa vipi hapa? Big ona ambacho amenifanyia, nimekaa hapa ona kanimwagia maji bila sababu yoyote ya msingi. Anijui simjui. Ewe dada wewe. Hebu sogea hapa kwanza tu. Yaani bro, yani huyo. Ha? Unaomba simu. Na simu ameweka maji. Hii hapo. Bwana kwenye simu hajafika dada. Oya sikiliza kwanza, nyonya maji hapa. Nyonya maji. Imekuwa sita ndio. Nyonya maji umeambiwa. Ndio. Hivi unajua mmezidi sana tabia yenu kwanza. Yule manywele yuko wapi kwanza? Ha? Kwanza shika hii simu mtalipa, shika. Tia mfukoni, unajiuliza nini tia mfukoni? Sawa. Manywele yuko wapi? Namtaka manywele. Yupo kona huko. Yuko wapi? Kule. Haya muite. Kama kijatokea kitu. Steve! Steve! Hey! Njoo ndugu yangu. Ha? Kimya kimya kama kijatokea kitu. Njoo bwana, kuna dili huku. Unija kufanya nini? Alafu mbona unachuchumana kuinuka wewe vipi? Ha? Kuna dili hiyo sawa adabu kweli. Hamna, hii nawapa yani wao ndo naonyesha mfano. Eti. Nje tuwakomeshe. Kumbe wapo wawili bei. Wapumbavu. Endelea kuruka. Yaani unjue hao ndo dao. Haya kaa chini. Ndio alikuwa anawaelekeza afa mwelewi eti. Kachini. Ha? Kachini. Nini? Yangu ndugu yangu, ndugu yangu. Afaje nini? Ndugu yangu. Eh? Wewe mimi najua ngumi wewe. Kaka, hii simu mimi hata sijaloesha sana. Afa. Mimi hata sijaloesha sana. Mm. Huyu ndo anakuharibu kana. Msikume. Ngoja.